kupitia kuzaliwa kwa Yesu wapendwa, tunasema kumeleta msamaha wa dhambi kupitia kifo chake pale msalabani. Kupitia kuzaliwa kwa Yesu duniani jamani, kumeleta msamaha wa dhambi kwa kifo chake cha pale kale. Maana asingeweza kwenda kale kama asingezaliwa. Na yeye mwenyewe anasema kwa kifo chake, nilikuja duniani kwa kusudi hili. Nilivaa nguo ya damu kwa kusudi hili ili nipate nafasi ya kwenda kale. Maana nikikaa kwenye hali ya uungu siwezi kwenda kale. Nikibaki kwenye kiti changu cha enzi siwezi kwenda kale. Sasa ili pande kale lazima nivue enzi, nivae ubinadamu. Ubinadamu ndio unikokote kwenda kale. Kwa kule kusaliwa ndiko kumekuja kutengeneza sisi kupata msamaha wa dhambi kupitia kwake kwenda kale. Mathayo anasema ili msaidie kusoma hapo. Mathayo ile sura ya ngapi? Ile sura ya kwanza na ule mstari wa 21. Na Mathayo sura kwanza mstari wa 21 anasema kwamba naye atazaa mwana nao utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Asante sana. Hiyo ni story tumefahamu Mariamu. Na yule mwenzake na naye na yule malaika alikuwa anampelekea habari. Kuja kwake Yesu duniani apendwa kumetengeneza msamaha wa dhambi. Tumepata kupitia kifo cha kale. Sisi wote tulihukumiwa kunyongwa mpaka kufa kwa maisha yetu kutoka kwa Adamu, na sisi wenyewe tulishindwa sana na dhambi. Na kulikuwa hakuna namna tunaweza tukatoka kwenye maisha ya dhambi. Kulikuwa hakuna njia ya kwamba tunaweza tukatoroka dhambi. Serikali ilikuwa inafanya jitihada ili kupunguza maasi, wakaweka magereza, lakini nayo pia yameshindwa kuwafanya watu watoke waadilifu. Kulikuwa kuna namna, waliweka adhabu kali za kunyongwa, mtu akifanya dhambi bado hazijasaidia. Lakini kupitia kuja kwa Yesu duniani, wa majambazi wanasalimisha silaha zao wenyewe. Kuna wakati shetani wanaleta mashtaka katikati ya mkono, anakukumbusha historia yako ya nyuma, ulikuwa sio unafanya nini, unafanya nini, anaanza kutengenezea mashaka kwamba wewe hujasamehewa. Naomba nikutie moyo, kuja kwa Yesu alikuja kusamehe dhambi. Nabii Isaya anatabiri anasema, dhambi zenu zitakuwa nyekundu kama theluji, lakini mkikubali na kutii kwamba Yesu ni mwana wangu zitasamehewa, halafu zitakuwa nyeupe kuliko theluji. Ndivyo anavyosema nani? Nabii Isaya. Kwa hivyo vyote vile ambavyo ulikuwa zamani, Bwana alishakusamehe tayari. Kama ni Bwana alishakusamehe tayari, Bwana alishayafuta tayari. Uko salama, jitie nguvu, endelea mbele pamoja na Bwana. Hata kwenye mwako na kufunga mbele kifua mbele. Hata kama watu wa dunia wanasema, unasemaje umeokoka duniani, sio kazi yangu. Kazi yangu ni kutii neno. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Nitawasamehe dhambi zenu zote. Tumesamehewa. Amen. Jamani, tumesamehewa. Hakuna sababu ya kwenda kujihukumu tena kuishtaki. Nasema kuzaliwa kwa Yesu wapendwa kumesababisha sisi kupata msamaha wa dhambi katika maisha yetu. Tumepata msamaha wa dhambi katika maisha yetu. Lakini kuja kwa Yesu duniani wapendwa, jambo hili naomba likatulaze sasa. Kumeleta mabadiliko makubwa sana duniani. Na sasa tunasema kwa kwamba kuja kwa Yesu duniani kumeathiri kwa sehemu kubwa katika swala la imani. Imani za watu zimeguswa na Yesu. Sisi Waswahili, alikuwa ananiambia dokta mambo ya huko walikokuwa anatembea huko sio Ulaya huko. Sisi mimi kwenye pichanga kutoka Ulaya. Na hisi ni kama nusu malaika hivi. Lakini kwa story alikuwa ananiambia kwa dokta, inaonekana ni kama tuko sisi tu na tumetupokea tu kiwango. Na tabu sema huko ndipo kuna imani za ushirikina. Sio? Kuna imani za ushirikina. Watu wanaabudu miungu. Yesu amekuja duniani, anawakuta watu wote wana imani zao. Watu wana ibada zao. Wengine kwenye maganjo, wengine kwenye masieto, wengine kwenye misitu, wengine kwenye makaburi. Kuja kwake Yesu ameathiri imani za watu. Mimi nimetoka sasa kwenye maganjo, niko hapa. Niko sasa nimekuja kwa Yesu. Na sisi sote hapa, huwezi kuniambia kwamba ulizaliwa kwenye ukoo ambao mnaelea tu. Kwa namna moja ama nyingine, kulikuwa na imani ambazo familia walikuwa wanaziamini. Kwa namna moja ama nyingine, kulikuwa na kuna imani mlizokuwa mnaziamini. Lakini nini kimekutoa kwenye zile imani? Ni kutokana na kuzaliwa kwa Yesu. Kuja kwa Yesu duniani kumeathiri imani, kumegusa imani. Amewatoa watu kwenye imani mbalimbali na kuwaleta kwenye ufalme wake ambao ndio hapa tuko leo. Ni matokeo ya Yesu kuja
asinge kuja tungebaki na wacheza ngoma. Nimekwenda kule mzee wa baba yangu askofu, nilishangaa kitu kimoja kule, nikasema ingawa na sisi kwetu ni mapagani, ila hao wenzetu wametuzidi. Kuna ngoma wanacheza wanaita midogo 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 kule kwa kwangelele, ana kanisa tuko moja tu, vijiji sio 10 na ngapi, hamna kanisa hata sala la kwanza wanaita la kwanza alipo. Sasa fikiria basi, nimefika pale kukawa na ngoma kijiji cha pili, kijiji cha pili kuna ngoma hiyo, ni ngoma ya midogo. Hicho ni shangaza, ni ule utamaduni ambao tumia mpaka leo. Ile ngoma ya kidogoni, chungaji sasa kufanya ngoma ya ngoma gani? Anasema bwana kama kuna changamoto la imani, ni ngoma hiyo. Ngoma ya kidogoni, ngoma ya kidogoni ni sema kwa. Ndio changamoto kwa nini? Anasema kule kuna mila. Na mtu asipochezewa hiyo ngoma katika jamii hakubaliki. Na kuna jina la kumdhihaki wanamtaka. Maana kwa uwezekano wa kuoa inachezwa kwa vijana wa kiume wanapokea umri fulani na mabinti wanapokea umri fulani. Ndio inachezwa hiyo ngoma. Mtu anaandaa, watu wanachisha watoto shule, aende akamchezee kidogo. Anamshawishi mtoto wake afanye vibaya mtihani, afeli ili aende akachezee kidogo. Sasa inachezwaje? Ndio inashangaza. Anasema kama ni binti wanamvua kungu, wanabeba juu. Alafu anaanza kucheza, yuko kifua wazi. Wewe mchungaji, anasema ndio changamoto ambayo tunapambana nayo. Yaani kama kuna giza liko hilo. Na asipocheza hiyo ngoma, hawezi kupata kibali cha kuolewa. Wanamuona ni kama kafiri, amejitenga na imani. Anasema ndio changamoto ambayo tunayo. Kweli nikaanza kuona umbali ulio kutoka pale mpaka waje wakute Yesu. Kama watu leo hata kwenye akili ya kawaida serikali inapiga zinapiga ngoma kama hizo. Lakini wao bado serikali haijawafanikiwa kuwashawishi watoto. Nikasema sasa na maana hapa aliyesalia ni Yesu tu aje kuhubiri. Na huko natakiwa Yesu aje nguvu zake nzima nzima. Nikasema natakiwa Yesu aje mzima mzima huko. Maana utawatoaje kwenye imani hizi? Watu kama leo wanaachisha watoto shule, afeli, akachelewa kidogo, aenda kaosi. Lakini shukuru wa Mungu, kuna watu hata kama wako 5, 6, 7 wako kule mabalozi wengi. Wale wamejitenga na hizo ngoma. Aliyofanya watoke kwenye zile mila ni Yesu. Watoto wao wamewambia, hamchezewi dogoni, hamchezewi ngoma. Sisi tutaimba pambio, Yesu yu mwema kwenda mbinguni. Hiyo ngoma tutacheza. Sasa nataka kuzungumza namna Yesu alivyoathiri imani za watu. Popote alipofika, Yesu alijipenyeza akawavuta watu kutoka kwenye aina fulani ya maisha na kufanya aina mpya ya maisha. Sisi, mimi nilikuwa naeleza mahali pengine. Mimi niliokoka nikiwa mtu mzima, sikujua kuchomekea shati. Wakija mfahamu maisha ya kufanya biashara. Kwa tunachowaza ni nusanusa ya pesa iko hapo. Mambo ya kuchomekea mashati ya kuchia kwa tukuyo. Sisi hatuwezi. Lakini mwanangu umeokoka, chungaji wangu akaanza kunifundisha. Mwanangu umeokoka sasa shati wangu na unatia ndani ya suruali. Unafunga mkanda. Unafunga na tai, maana ni mtumishi wa Bwana sasa. Ni wewe ile ambao unapunguza. Yesu anabadilisha hapo. Nevu usiwe kama mzee simba. Sasa ndio maana kama nifanya research hapa, kila baada ya dakika 3 na 5 nafanya report. Sikuzoea hivi. Yesu ameniathi baada ya kunileta, kunitoa kwenye utamaduni wa kwanza, kuniingiza kwenye utamaduni wa pili. Jamani tuko pamoja hapa. Kwa hiyo ni matokeo ya kuja kwa Yesu duniani. Naomba nikutie moyo mtu wa Mungu aliyeokoka kwamba Yesu kuja kwake duniani kumetufanya tuwe kama tulivyo hivi leo. Asinge kuwepo Yesu hapa, asinge kuja duniani, kila mtu hapa sasa hivi tungekuwa tunasoma ukurasa mwingine. Tusingekuwa tunakuona kwa muonekano unaonekana. Wengine wangekuwa na hili hapa sasa hivi. Tena sio hapa huko mtaani. Wengine wangekuwa na wanawake 6 7. Lakini kwa nini umekana? Umekana moja kwa sababu Yesu ameathiri kiwango chako cha ndani. Na ndio maana umeshikamana na huyo mmoja. Kwa nini umekuwa katika hali unayonayo? Nawezekana sasa ungekuwa unamiliki magorofa ya kishirikina. Lakini leo unachuma sebule ambacho kiko pamoja na damu ya Yesu. Aliyesababisha ni Yesu kuja kwa kanuni yake. Amezuia hata zile fedha za kishirikina kwako wewe, hapana. Unatafuta zilizo nyoka. Ni Yesu ni yake. Omba kina mama. Wasikie kwa na Yesu. Nataka kuambia baba nikupisha macho. Maana yeye mama ana uwezo wa kuongea kama mtu aliyemeza memory card. Leo kuna wanawake ambao wamejaribu.
Sijajua kama wanasema kweli wale walimu wa saikolojia wanasema wamama wanaweza kuongea maneno 25,000-35,000 kwa siku. Sijajua kama ukweli, sijui. Wanasema ni wanadamu hapo. Wanaume wanasema anaweza kuongea maneno 1,000. Sasa fikiria, wanasema ndio maana mimi alikuwa ananifundisha mwalimu. Anasema inawezekana kuna ukweli. Maana kuna jirani yangu mmoja alikuwa anamuona mahali fulani, nilipokuwa naishi mtaa fulani, walikuwa wenyewe wanagombana sana na mke wao. Sasa wanapogombana ugomvi wao hawagombani ndani. Wakianza vitendo nani shughuli kianza kwa ndani, wanatoka nje. Sasa yule mama wakati wanafukuzana, anakimbia. Akagopa fimbo, akifika hapa, anafunga kibwebwe hapa. Wewe mwanaume gani? Babu tasikia. Mbakome mama Jodi. Baba Jodi wako wana akimbizi. Akiona anakuja mbio. Mbio. Akiona nimwacha anasimama kule. Tena kule. Sasa nilipokuwa naanza kulinganisha na ile ndoa na namna wanavyogombana wale watu, nikahisi kunaweza kuwa na ukweli kwamba wamama wana maneno 25,000 na wanaume maneno 1,800. Maana yule baba jibu lake lilikuwa moja. Bakome mama. Inawezekana huyu mke wako sasa amenyanyuka, ametishwa. Yesu amedhibiti kinywa chake, ana maneno machache, hata kama ni mengi ni maneno ya baraka, lakini aliyemtoa huko ni kutokana na ushio wa Yesu duniani. Kuja kwa Yesu duniani kumesababisha tumefanyika watoto. Soma Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 12 na 15. Anasema bali wote waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Wote waliopokea huyo Yesu aliyekuja duniani, wale wote waliopata nafasi ya kumpokea baada ya kuja kwake duniani, walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio maana waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali walizaliwa kutokana na neno la Mungu. Wapendwa, Yesu alitufanya tuwe watoto wa Mungu. Sijajua kama unajifahamu kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni familia ya Mungu. Familia ya Mungu mara nyingi tumekuwa tunaimba wa Pentekoste. Lakini tujaribu kutafakari kwa kina sana. Tunaposema wewe ni mtoto au tunaposema wewe ni mwana, tunataka kusema nini? Mtoto wa familia husika ana haki za msingi kwenye jamii ile. Jamani, si ndio? Za msingi kwenye jamii husika. Sisi ni watoto wa Mungu kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Kuja Yesu hapa duniani, Mungu akakata taratibu. Watakao muamini huyo mtoto aliyekuja duniani Yesu, wanapewa haki ya kuwa watoto wa Mungu. Watakao amini, wasioamini hiyo haki inawapotea. Wanakuwa hawana sio yao. Hawana haki hiyo. Ni watu wa Mungu, lakini sisi ni watoto. Kwa kuwa ni watoto, ni warithi wa baraka za Mungu alizomwaahidi Ibrahimu. Jamani, mnafahamu hiyo? Ni walidi wa zile baraka ambazo Mungu alimwaahidi Ibrahimu. Ndipo tulipo. Kutokana kule kwa Yesu duniani, tumefanyika watoto wa Mungu. Tukajikuta tunaingia kwenye baraka za ukoo wa Ibrahimu. Katika watu waliobarikiwa na Mungu, Ibrahimu alitamkiwa baraka za ajabu. Ibrahimu alitamkiwa baraka za ajabu. Sisi zile tunazipata kwa kumwamini huyu aliyekuja duniani Yesu Kristo. Nataka kusemaje? Watu wa Mungu, naomba Mungu atufungue macho. Tuone utajiri uliomo ndani ya huyo Yesu ambaye tunamwamini aliyekuja duniani. Tuone utajiri uliomo ndani ya Yesu. Najua wengi niliwaeleza siku ya kwanza tunaposema baraka wa Pentecost, huwa tunakimbia moja kwa moja kwenye fedha. Tunakimbia kwenye nyumba. Lakini tunaposema baraka, mimi ninapofundisha baraka na kufundisha ni kila kilicho chema kinachotoka mikononi mwa Mungu. Hiyo ndio baraka. Kila kilicho chema ambacho Mungu anaachilia kwetu, hiyo ni baraka. Sisi tumeahidiwa baraka kutoka kwenye uzao wa Ibrahimu, kwamba mataifa yote yatajibarikia kupitia sisi, kupitia Ibrahimu. Sisi tunapata vionjo vya Ibrahimu. Ibrahimu, unaposoma uzao wako, wanakuja kina mzee Yakobo, akina Israeli wanakuja baadaye kutokea. Israeli anaambiwa, kama Israeli utaangalia kutenda sawasawa na yote nimekuagiza, hakutakuwa na mtu atasimama mbele yako, utashinda. Sisi tuko kwenye upande wa timu ya kushinda.
popote tunapoishi, kutokana kukubali kumpokea huyo aliyekuja duniani, kila tulipo sisi ni watu wa kushiriki. Iwe ni nyumbani, iwe ni ofisini, tutatengenezewa bila, Yesu atazipangua zote kwa ahadi ya kuwa sisi watoto wa Ibrahimu kwa imani. Mizengo itakuja, lakini kwa kuwa sisi tuko kwenye ule mkondo wa wana wa Mungu ambao tumeambiwa kila silaha itakayoinuka mbele yako lazima itaanguka. Amen. Bila kulipo, ila tunajiuza kwa bei rahisi kwa sababu ya kuto kujua. Tumoja kisema atakapo mwanisho tatu wa Galatia anasema mtoto siku zote hata kama ni mrithi wa nyumba yote, lakini wakati mtoto ile mali yake usimamiwe na mtu mwingine. Sasa sisi kuto kujua kwetu, zile haki zetu zinapotea, tunakuwa wanyonge, tunakuwa dhaifu mbele ya watetezi wetu. Lakini kwa kuwa ni familia ya Mungu, tumeahidiwa ushindi kwa kila eneo. Vita vitapangwa, iwe ni ofisini, iwe ni nyumbani, lakini sisi tumeambiwa lazima vyote vitashuka chini, kwa sababu tuko upande wa Bwana. Wengi wanatangaza kukimbia, kutoroka mapambano, matokeo yake tunaikuta ndio mifeli. Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Wale wanaoamini hivyo wakasimama katika hiyo imani, Mungu atatetea. Yesu ametupa sisi kukaa kwenye timu ya ushindi. Hata kama vita vitaonekana vikali, lakini mwisho wa mchezo, dakika ya 89, lazima goli liingie, iwe kwa kichwa ama kwa penalti ama kwa chochote, lazima. Sisi ni watoto wa Mungu, tuko kwenye timu ya ushindi. Kujiingiza kwenye ukoo wa Ibrahimu, umekaa kwenye ukoo usiofeli. Hata kama milima ni mizito, lakini mwisho wa mchezo lazima nipigwe tatu bila. Sisi tunataka nini? Sisi hatutaki chenga. Piga chenga wezangu, tunataka goli. Haya majaribu yanayoinuka yanatuchezea mzee Dokta kwenye kazi ya udaktari ya bishop na nini? Haya sisi chenga, hizo ni mbwembwe. Sisi tunataka goli. Na Yesu anapiga bao na dakika 89, ta! Mpira na wanaweka kati, pa! Uko kwenye timu ya ushindi mama nani? Kuja kwa Yesu kumekufanya tukae upande wa ushindi. Upande usioshindwa, upande usiofeli, upande usiokwama, endelea mbele na imani hiyo. Kuja kwa Yesu kumekufanya ukae ushindi. Unapenda mbele changamoto gani sasa? Umemwamini aliyezaliwa? Amini kwamba ushindi unao. Soma kwenye Biblia. Wote tunawaita mashujaa wa imani. Soma wote. Kama utanionyesha mmoja, hakika nitakuwa na kitu cha kusema kwako. Useme mmoja ambaye alishuka kaingia kwenye timu ya mashujaa bila kupitia na changamoto. Wote walipita kwenye changamoto. Lakini kinachokuja pale kuangalia ni ile kongrusha ilishoni kule. Ilishaje alinde ndio. Story inaisha kwa kuona jamaa anainuliwa juu ya mlima Everest anawekwa pale. Nasoma mambo ya Yusufu na mpendo. Yusufu akupata kiwango alichonacho mezani. Huku nyuma ulichezwa mpira, watu wakacheza mizengo yao, wakacheza ngoma zao, wakaweka mitego chimba mashimo. Mchezo unakwenda, Yusufu mtu wa Mungu yuko kwenye ukoo wa Ibrahimu ambao sifa yake hawajawahi kufeli. Mwisho wa dakika 89.5 linapigwa goli la kisigino pa. Yusufu anainuliwa, tunapewa taarifa tupate wapi mtu tena kama huyu, apatikane wapi mtu potential kama huyu. Nimesema Kisungu makofi yangu hapa. Apatikane wapi? Ni wakati mtumishi Yusufu dikidikika amepitia, lakini amesimama na yule jamaa, bado anaamini kwamba Mungu wa Ibrahimu atakitokea. Anainuka. Nasomaje habari za akina Mordekai, akina Esther. Wayahudi wameandikiwa kunyongwa mpaka kufa. Angalia mchezo ulivyocheza. Barua zimeshapitishwa, zimeshagongwa muhuri wa ikulu. Hivi kigongwa muhuri wa ikulu, zitaki kupelekwa kunyongwa. Zimeshagongwa siki zile stamp za ikulu kwamba Wayahudi wote katika majimbo yote ya Shusha jimbo nene wanyongwe mpaka kufa. Inasubiriwa ni dakika. Inasubiriwa ni sekunde. Wayahudi wote kuuawa. Angalia watoto wa Ibrahimu. Watoto ambao wako upande wa Bwana. Biblia inasema wakati wako kwenye final zinahesabika sekunde. Usosi umeandaliwa.
na mwanamke anaitwa Esther, maandamu sosu wake mzuri, chande moyo wake umeridhika kwa furaha, anakuwa amefurahi na namna adui kwa Wayahudi Haman. Anaona leo mambo yametokea, kwanza ameandika kula ikulu kwa mfano, anajua hicho ni kibali namba moja. Bali namba mbili sasa ni kutoamrisha jeshi kwenda kufyeka Wayahudi kwa sababu ya tabia ya ubaya. Uwezi kumtengenezea mtego mwana wa Ibrahimu alafu kashinda. Hujasoma kwenye Biblia, kila atakaye kulani Israeli ni jirani, kila atakaye kusema vibaya amejisema vibaya mwenyewe, kila atakaye sema chochote juu yako Israeli Yakobo amejisema mwenyewe. Biblia sema wakati ule pana sema ama ili akikwepo mtu aliyobariki moyo na mfano anataka kumheshimu angefanywa jambo gani? Hamani akijaki nasema ni mimi. Nimekimbia sisi mpita nipandisha cheo. Sasa hapa kaja leo naula tena mwingine. Nilikuwa naibu waziri, sasa nakwenda kuwa waziri mkuu. Hapo mambo yatanyokea. Akasema sikiza mheshimiwa. Kama kuna mtu amefanikiwa kumgusa moyo wako, akijaki namwambia yeye ndiye amegusa moyo wa mfano. Amegusa moyo wako. Alete farasi wa mfano. Na pete mfano. Sikina kudugana, kudugana. Viweka apandishi. Halafu akitishwe mitaa yote. Hapa mjini. Tangu mbalishi. Paka unyole. Magari ya simoni barabarani. Wana mshangia lote. Wamekipanga. Maandamano kumsupport. Akasema nisifungue neno. Katika hayo yosema. Nisianguke chini neno. Hayo yote. Yuko mtu anaitwa Mordekai. Mordekai. Ndiye afanyiwe haya ambaye zinasoma sekunde ya nyongwe, zinasoma dakika ya nyongwe. Mordekai yuko kwenye uzao wa Ibrahimu. Ibrahimu ni uzao wa ushindi. Anaambiwa lisipungue neno. Huyo Mordekai ilete gari ya mfalme hapa. Huyo Mordekai amalishe pete hapa. Huyo Mordekai apitishe mtaani. Hama nikikamshuka shuu na kutia moyo leo, umemwamini Yesu, uko eneo salama sana na ushindi katika kile unachopitia. Haijalishi changamoto zimekaje kwako, haijalishi pia unapita kwenye kona za namna gani, tuko kwenye uzao wa Ibrahimu. Yesu ametufanya kwa kumwamini yeye tuwe familia ya Ibrahimu. Familia ya Ibrahimu huwaka haishindwi, mahali ameshindwa mabuldoza dinaini. Yesu anapenya hapo, anatembea hapo, anavusha hapo, wanatoka hapo, wanakwenda hapo. Huyo Bwana, hata kama moyo wako ni chungu na kutia moyo kama pande, Yesu anawacha mchezo. Dakika 89 utasikilizia muziki wako. Subiri dakika, mwamuzi dakika 90, mpira bado unadunda, wanacheza cheza, tusubiri dakika 90, utasikia mambo yatakayokwenda. Yesu anafunga kwa namna ya pekee sana. Nasomaje habari za Daudi? Daudi anataka kunyongwa na Sauli. Amefukuzwa kadi bibiki. Yeye Sauli amemkosa Daudi mikuki. Sijui mara tatu mara nne. Anakwepa. Daudi anataka kuuawa. Ndoto yake ife. Amesahau kwamba Daudi ni mwana wa Ibrahimu huyo. Ni mwana wa timu ya ushindi. Ya ambayo hajawahi kushindwa. Dakika ya mwisho Daudi tunasoma anatokea mfalme wa Israeli. Mwanamume yule kafunga mabao yote. Katoka na ushindi mkubwa. Wewe usiokope na changamoto unazopitia. Uko upande upi? Wewe ukiwa upande wa Bwana, uko kwenye timu sio shida. Uko kwenye timu sio shida. Timu ya Yesu haiwezi shindwa hata wakati wote. Ukiona jambo limekuja kwako, ujue, unajua ndio nimekwambia, mastaa wote wa Biblia walisoma historia zao, walipita kwenye changamoto, walipita kwenye miiba, lakini mwisho wa mchezo walitoka na kombe. Amen. Mwisho wa mchezo walitoka na kombe. Soma kina mzee Ibrahimu. Walisota bila mtoto, wana pesa, wana mali, mtoto hamna. Watu wakawazomea, watu wakaingia nyimbo za kuimba, wakawapiga mishoka. Lakini mwisho wa siku anatokea mbia Isaka, anatokea Isaka. Dakika za 90 Isaka anatokea. Huyu hapa nasomaje habari za kina Hana. Hana tumbo limeziba. Yuma amebebana kwa Hana. Watu wana maneno duniani hapo. Sio na mimi sanga maneno. Hana tupa ile kali ya kireke. Mume wake anafika mbali amekata tamaa, akaamua kumwelea mke wa pili. Maana hana hazai. Hana ni tatizo nyumbani, akaoa mke wa pili. Amekata tamaa kama mwanaume. Lakini mwanamke hana
anamsimama ule ule kwamba ninaamini Bwana, Bwana atanitokea. Yuko kwenye kitu sio shida, hata katulia, ataendelea kumwamini na kumtumaini Bwana. Wakati wenzake wanakula na kunywa, hana, yuko kwenye maombi. Ameahirisha ugali, ameahirisha soda, Christmas kwa kama ameshukumia pembeni, anajieleza mbele za Bwana. Yehova, wakati ulipowadia, Biblia inatuambia hana amekwenda nyumbani, majira yametimia. Hana anasema naomba kuche kuche, mwezi wa kwanza, wa pili, wa nane, wa tisa. Ni Samueli huyo, ni Samueli, ni Samueli huyo, oh, ni Samueli, ni Samueli huyo, ha, ni Samueli, ni Samueli huyo, ha, ni Samueli. Lakini wasio na faida, maana hatusomi habari zao popote, hatujui kilichoendelea baada ya hapo ni nini. Lakini Samueli alitoka mtoto